भाई केंदु भाई केंदु ¡Ay, me ocurra! Hapo kwa hivyo ukawa mahali stedi huko stepu. Siko sawa sasa. Hapo kamili. Ndio hii sasa. Sidi ulikuwa nauliza mbona hii airecord. Na mimi nimerecord hiyo muda yote kumbe hii kusave. Imeniudhi na hiyo yote kuchoka yote. Naona wakati ulimalisa kuna mahali na kuambia save labda ndio huko. Yangu na uwa unarudi automatic nyuma. Ukirudi nyuma automatic. Yeah. Si hizi zingine zote ili record. Natakikana kwa kamera mwote iongezo ile saidi ya chini. Hakuna. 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 Natakikana mwote time mwongeze mmoja kwa mwongeze uko chini. Mwinamishia. Mwinja mwisha kwa saa. Kwa sababu ya kofia hii. Nakai naelewa hiyo parisi ni saa. Hii hapa. Hapa. Hiyo kamera inatosha iwekwe pande ile huko chini kwa hiyo kona ichukue. Unaona sasa wamechukua tayari, sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side regional officer huko nani ama suluku umepewa? Hapo kwa hivyo ukawa mahali stedi huko stepu. Siko sawa sasa. Hapo kamili. Ndio hii sasa. Sidi ulikuwa nauliza mbona hii airecord. Na mimi nimerecord hiyo muda yote kumbe hii kusave. Imeniudhi na hiyo yote kuchoka yote hiyo. Naona wakati ulimalisa kuna mahali na kuambia save labda ndio huko. Yangu na uwa unarudi automatic nyuma. Ukirudi nyuma automatic. Yeah. Si hizi zingine zote ili record. Natakikana kwa kamera mwote iongezo ile saidi ya chini. Hakuna. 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 Natakikana hizi time mwongeze mmoja kwa mwongezi uko chini. Mwinamishia. Mwinja mwisha kwa saa. Kwa sababu ya kofia hii. Nakai naelewa hiyo parisi ni saa. Hii hapa. Hapa. Hiyo kamera inatosha iwekwe pande ile huko chini kwa hiyo kona. Ichukue. Unaona sasa wamechukua tayari, sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side regional officer huko nani ama suluku umepewa?
Hiyo wanapiga hiyo askari ni watu watatu, si ndio? Watatu. Kosa adri. Na kuna mmoja hako nje. Na kuna mmoja hako nje. Yule ameshika doria. Na kuna ule kaleka. Kaleka kuna pistol sasa. Hao ni watu nne. Kaka ndiko bado katakuwa na pistol. Ah, ndiko katakuwa na pistol. Ka gani? Kale. Kaka? Hapo ndio hapo na pistol. Hapo na kana pigana. Kanaweza kuwa. Kalimwekea ile anambia sasa wewe kama waachilii sasa. Na walikuwa mapinga mpaka kale kama wanafunzi. Niko ka student kana pia. Hii ni security yao. So naona hiyo anachukua chukua vitu. Ndiyo kuna pistol. Huyu ndiyo kuna pistol. So atarudi hapo sasa. Wacha tuone pataenda aje hapo sasa. Lusi watu wakiingia hivi hawarudi. Wanarudi wanachanganyikana na watu. Sidio huyu moja? Huyu ni moja. Hata waulizi askari sasa. Waulizi ashughuliki na yeye. Hata washughuliki na yeye. Sidi yao wote. Ndio. Hata mimi na wamemingo na yeye. Wamemingo na yeye. Unajua hata umenyang'ana na wao sasa umewazoea. Sasa yeye. Okay. And then they like there's nothing you can do. Yeah. Kabisa. Hata mimi ndio nimeshangaa. Ndio wao wanatoka. Ndio. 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 Wanatoka. Hapa wana haraka. Ndio wako hapo nje. So, ule staff. Hello. Ndio huyo mwingine ndio huyo. Okay, I'm sorry. Inside you are PF? Mwingine ndio huyo. 6071 alafu. Hmm? Ya PGDM.